Maga serikali kutume bikosi aowe nyimbo wichia sinsi ya iti liwa konya soko tingiobo lindi na wiko kuruwa nisi gesi nseme ichio. Nobu wabakuruwa saba Kenya, umaraibu nisi ya Kenya Daktari William Ruto nigawa enikeribu na wanechishi ya bubonsi nigobali na afi ingiana nigobagendere tewe kirania. Oko iguwa nukoku wa begete katia serikali nisi ya Haiti na wige nisi ya Kenya. Asie taro ya mubasukono butukubu kira lero. Musike Ruto niganyara kubaka kusangamo na wanajeshi ya buo. Asi wiga teruna nigakubaka niliyama ya. Asa tebunensi ya Kenya ne serikali nigebe temero bali yoko basira na kwa nikiabuna ngo ikirani ya bale emiremo ya bo asinchire buwenerete asa bulili ya Kenya bonsi kwa tatuwa robu waba igoro ya wanajeshi wala asinsi ya Haiti. Lakini leo kuna watu wengi wanasema sasa tuko tayari kwenda Haiti. Tumeona kweli kumbe ile inawezekana. Yes, there are many people who thought this Haiti was mission impossible. But today they have changed their mind because of the progress you have made in collaboration with Haitian National Police. Today there is a lot more confidence that the job of stabilizing Haiti, of dealing with gangs in Haiti and violence, and making sure that we free the people of Haiti from this yoke of underdevelopment occasioned by violence is possible. And now the world is much more ready to come forward and work with you. So you have my best wishes, you have my goodwill, you have my support, and you have my prayers. Sawa sawa. So because we have to go, again, as I stand here in this soil in Haiti, I know that this job you are going to overcome. I know you are going to succeed. This is an assignment that we are undertaking as a country because we are a responsible member of the international community. And it is because we believe in God. Sindio? Yes, sir. Munajua ile wimbo inasema amenitendea? Yes, sir. Eh? Yes, sir. Amenitendea. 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 Ah, Emmanueli, amenitendea.